Juzi mimi nimeteua Mama Martha Karua. Wale wameanza kucheka ati oh ameweka mwanamke tu. Mwanamke tu. Mimi nauliza hawa nani miongoni mwenu hapo hajazaliwa na mama? Kuna mwingine ambaye amezaliwa na mwanamume kama peke yake? Sisi tunasema wanawake ni watu wetu hapa mpaka wapewe fursa. Nchi zile ambazo zimeendelea kwa kasi ni wale ambao wamepatia kina mama nafasi ya kuchangia kwa pande ya maendeleo. Wende nchi kama Norway, tutakwenda pamoja. Yeye tumekuwa naye katika vita ya ukombozi wa pili. Na yeye alikuwa anasimama imara wakati wengi ya wanaume walikuwa naogopa. Okay. Wakati ile ambaye simba ilikuwa na meno na makucha. Tumepigwa na tear gas mara mingi sana tukiwa na yeye. Kwa hiyo sisi tungeomba nyinyi kama viongozi wa kanisa muungane na sisi na mtusaidie sisi. Maana nyinyi kila mara kwa mara mko na watu wengi ambao wanakuja kwa makanisa yenu. Tunaomba tusimame pamoja. Tunamheshimu, we recognize you and the role that you play in this country. Na tunataka pia, and you've played before because you assisted in opening the eyes of the people to help us get independence. Na bado munafungua watu macho. Sababu iko wakati, maovu na mazuri inakaa kama zimekaribiana. Watu wanakosa kuona ni pande gani. Kwa hivyo bado mko na kasi muhimu ya kuona ya kwamba tumepeleka nchi yetu pahali pazuri na sio kuiangusha. Sababu tukiangusha sijui kama tutaweza kuinua karne hii. Pengine wakati mwingine. His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga ni Mkenya mzalendo ambaye amepigania haki za Wakenya bila kurudi nyuma. Awe ndani ya serikali, awe nje, hakuna kitu ingine amefanya maisha yake. Ni kupigania haki za Wakenya. Nataka kumkumbusha ya kwamba anaweka Wakenya mbele, mengine yote nyuma. Na ndio ukaona 2002. Hata kama yeye mwenyewe angegombea urais, akaangalia akaona yule atapatanisha Wakenya wote ni alioaga Rais Kibaki. Na akasema Kibaki tosha.